disabilities. And I know you don't, because I've appeared before you. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko leo alirejeshwa mahakamani kwa kesi mpya ufisadi wa shilingi milioni 14. Mashtaka hayo yalitoka katika tume ya kukabiliana na ufisadi pia ilihusisha utumizi mbaya wa mamlaka. Sonko aliyetaka kuwasilisha ombi la kubadilisha mawakili wake alionekana kubanwa na mambo yanavyoibuka hadi kutokwa na machozi kotini. Baada ya kuwasilisha ombi hilo mahakamani na mawakili wake wampya kuomba muda zaidi wa kuielewa kesi hiyo, mahakama ikasema itatoa uamuzi tarehe 10 kuhusu ombi hilo. Na kabla ya kurejeshwa kituoni Gigiri alikoshtakiwa kwa wizi wa mabavu, mapya yakajiri ya kuhusishwa na ugaidi. Na hapo, nje ikabadilika na kuelekezwa hadi koti ya gereza la Kamiti kutaka kusikizwa kesi hiyo. Awali ombi la kutaka kubadilishwa kituo cha polisi kwa msingi wa kuhofia usalama wake ilipingwa na mahakama. Franklin Wala, K24, saa moja. You want to restore the...